sayang. Ini bercanda sayang. Tadi bercanda sayang. Ini udah panggil ya. Cincinnya sudah. Ini bercanda sayang. Ini dikumpi ya kak. Dikumpi kami ini. Legal, ¿eh?
Leo, happy new year. Sio happy new year. Hii ni furaha ya maisha. Hebu kidogo chini nikupe mambo. Naambie. Unajua? Duniani kila mtu kuna bahati yake. Mimi kitu nilisaidia ni kwamba mtu education. Unajua education? Elimu ya ndani ya bongo. Na elimu ya kusaliwa. Ndio. Nimekwenda mpaka chuo kikuu hapa. Kule na ni Dar es Salaam. Tunajua mimi kuna degree nika yote. Najua. Faili imerudi. Faili imerudi. Kazini. Sio kazini. Faili ukisikia imerudi ni mtu amepandishwa cheo. Sasa mimi iko mtu mkuu. Mume wangu amepandishwa cheo. Wi. Macha na ujango. Yo fanyido. Kabuti. Hola. Ndago jakani ndo mtoto. Ah, na wewe rafiki yako vipi? Nani? Wewe rafiki yako. Ah. Wewe ubani wako. Ah. Eh? Mita malani. Na wakati mko kampuni moja. Section is different. Eh? Mm. Yule iko section nyingine ile inaita cleaning. Section gani? Cleaner. Anapakua. Eh. Cleaning. Ana. Mm. Ana. Unajua huyo? Eh. Ah, kushika darasa 2 tu akasema sitaki kwenda mbele. Ndio maana kama kaka kama zezeta. Maana mtu anafanya kazi ile anakuwa saa nyingine akili zake. Na hii anaweka blush ya mafua. Ile yote ni mikwala tu, hamna kitu. Eh? Basi mimi kafiri shemeji yangu kasoma naye. Yule kule nyumbani alikuwa na ng'ombe tu. Basi. Kimbisha ng'ombe alafu anabeba mgongoni anapeleka huko. Ng'ombe alikuwa moja ni ng'ombe ilikatalia kwa maji akang'oa yeye akaweka begana kaona iko na ng'ombe huyo basi ana nguvu anayo lakini akabebe akaweke pa mgongo kwenye mgongo kama mtoto mdogo sasa atapchoa atapata kweli toilet na yeye kugombana atakuwa nani hongera mume wangu kwa hiyo kuanzia sasa utakuwa nakwenda kwa soko na gari. Najua mume wangu gari imekuja. Sasa hapana kwenda ile na miguu miguu. Na hiyo gari wewe nakaa nyuma. Sikai nyuma. Sikai nyuma mzee wangu. Sikai. Atakaa mbele. Na gari ataweka na magari. Akakoje miguu? Kwani gari kwani kwa dereva mimi sikai kwa dereva mimi nakaa kwenye baada. Kwani gari hujui mume wangu. Na miguu ataweka gari na magari. Vibaya hivyo. Mtakao huko mbele. Taja kule ule akipiga gari utapiga gari namna gani? Mimi nitakao huko mbele. Sasa faida ya gari nini? Sasa basi. Lazima nitalii. Faida ya gari kuwahi. Sio kuwahi. Faida ya gari ndio starehe yenyewe. Umeelewa mume wangu? Sasa mimi nikikaa nyuma sitafaidi. Nataka nibosi kwenye gari ya mume wangu nini? Leo ananiambia nikae nyuma. Unamwona jinsi anaendesha? Nikae nyuma mimi mdoni. Sikae nyuma. Sio mdoni. Na mimi kuna kitu kingine mpya. Ah, akili sio mupya. Sio mupya. Unajua? Kazi itakusidi. Kazi itanzidi mudani. Kwani siku zote anafanya nani? Ni wewe lakini kushakuwa mtu mkubwa na fitu nasidi. Kwa sababu wewe nakwambia, takuja party, takuja watu wakubwa kubwa, takuja sherehe ya kina mama. Itakuja ile wanakuta sababu ni mkubwa watakuwa mnawasiliana. Management. Kuwasiliana sasa na takuwa nakaa hapa anakuja watu 15. Sasa. Kwani vipi? Nitakuongeza mwanamke mwingine. Kwani? Najua napa kwanzia. Vipi? Absent. Sasa huyo kijana ndio kubeba ile fika fika. Ndio najua wakunisaidia. Usio kusaidia. Kumuelekeza ingisa hapa. Hiyo nyanya, hiyo mbofu ngoa, weka yeye hiyo. Sasa. Unaona eh? Ndio itakuwa namna hiyo. Itakuwa tashukuru Mungu maana nilikuwa napiga kwato kila siku. Na pati pati. Na mikapu juu ya kichwa. Lakini sasa hivi naomba ije hiyo gari. Nitaona raha. Kwa hiyo lakini na mimi iko na maombi kidogo. Haya. Naona sababu kazi ndani itakuwa nyingi. Kupiga madeki. Kwani mimi kazi Kiwango,
Naomba ruhusa kidogo ndio nikanyoshe nguo kidogo. Mimi nilipokuona unajua unakuja mikono nyuma tu nikajua kuna kitu nataka kuongea. Eh, angalia mandhari ya beach kidogo, miti miti kidogo nyumbani. Sisi ni bali. Usifikirie kama nda wapi unakufikiria wewe. Umekuja. Yaani wewe kutulia na niko kwa nini mwezi wewe? Sasa kwa sababu sina kibunga na mawazo sitaka kana sitaka. Ndipo na wazo na mawazo mengine hapa ya matizo. Kama unaona kupoteza mawazo ni bora sasa ukafungua TV ukakaa ukaangalia au ukaingia ndani kwenda kulala. Shika sana ndio tangu jana usiku nipo ndani. Ah. Ukiwa unataka kutoka unakuwa mpole. Si ndio? Sasa hapa leo imekula kwako. Leo hamna kutoka ndani. Bwana. Zunguka. Lakini huko ndani. Umu ndani? Leo mna kutoka leo. Ya nataka pale kisingizini, mwisho wako pale. Umenielewa? La, kama una kazi ndani kulala. Saizi? Kwa hiyo unashinda hapa ndani? Uende wapi? Ngiangalia TV lakini ina pressure. Umekosa kazi ya kufanya? Kazi ya kufanya? Nipo ndani katika vitunguu kidogo mke wangu. Sio kwenye vitunguu, nikaamka mikono. Kuna nguo nimeloa. Hakuifua? Kwa nini ungefua nguo? Sasa ulifutoka kwenda kutembea kati kuna kazi kibao muda ndio nakusubiri. Ah basi pale kwa fikira mimi ndio. Na leo zamu yako ilikuwa msingi kabisa. Hah? Msingi kwenye jikoni. Ndio napaka mimi. Ndio maana yake. Haya mke wangu. Sio haya. Ngoba sinia ndio. Na ule wako pika kama chakula cha juzi ulichopika kibichi. Una kila wewe. Mkao ulikuwa mno au una maji yule. Kile ni kufutina na kwa unatoa vumbi. Sasa kwa nini usiniambie? Kwa nini usiniambie? Nimekosa mke wangu. Kama unanipenda? Eh? Kama unanipendi mimi. Unanipenda mimi? Nakupenda mkamu. Basi kama unanipenda kisingiti kila mnakufunga leo. Sawa. Umeelewa? Kweli mkamu. Ah. Katulie pale nyosha mguu. Kangu asira huyo. Ah, thank you. Na kwa mimi pia loka mimi stoke. Eh. Au ni mara moja. Ah, basi na nenda. Eno ukikaa upale tunakupita upale tu. Si ndio? Ukachezekana tu vizuri, si ndio? Kwani mkao unafikiri mimi ndio hapa? Si unaweza upale ukachezekana tu. Mkao wani vizuri. Leo sasa mimi sipo kwa nguvu na kusoka kusoka kana tu. Ah, kwa hiyo nikazie ndizi fua na kufanya nini? Unziga kwanza, baadaye utafua. Ah. Au unataka sasa hivi? Au ungepunzika nje? Eh? Ah, basi. Nje? Tena ole wako. Basi. Mimi ni kule huyu. Ule dagaa mna ugali. Samaki? Si ugali huo, mboga hii. Kauzi wao. Ni kule kauzi mimi, kauzi kule kauzi. Masai kuna watu wengine wanatafuta riziki ugali na dagaa hawajapata mpaka sasa hizi. Mimi siwezi kula samaki hata siku moja huyo hata wao umefanya maskudi tu. Bwana, usifikiri kama uko kwani Arusha hapa kila siku nyama ya ng'ombe. Samaki? Samaki ndio wewe. Tena mbaya zaidi anaitwa kauzi. Kauzu bwana. Oyo huyu hapa ukikula hapa ukikunywa maji haraka inavuruka tumboni inatafuta pala kutoka unaona kama unapata kichomo. Masaa sikiza nikwambie. Hapa huko kwenu Arusha kusema kila siku kuna nyama. Hapa tupo Tanga bwana. Dani hata kuweka ugali na mshitaki. Mshitaki umeshika. Kuna bahari unaona ndio mambo kama kuna kauzu na usiku nimekaangisha samaki kabisa na unga mchuzi napika na wali. Tuone kama utakuwa wote amenia. Kula mwenyewe mimi siwezi kula huyu sababu kila unaweza ukanywa maji haraka. Si umeshakataa. Mimi nakula na siwezi kula bila kuburudishwa na mpira. Sasa ngoja. Nimeshaweka tape. Kaseti nimeweka na nawasha unichezee taarabu. Mazai acheza taarabu. Unichezee taarabu. Oh, mimi mazai nicheze taarabu. Siwezi kula bila kuburudishwa. Oh. Siku unaniburudisha na unacheza. Ugali wangu shuke vizuri tumboni kwangu. Mimi nicheze hiyo. Ucheze. Wewe. Siwezi huyu. Siwezi kucheza hata siku moja mfuka mungu. Hai hai. Niluka mwana ucheze, unataka niuzi nini lakini? Mimi siwezi sababu kwa... Wee, mtai, siniuzi na kwa kini. Sichezi? Mimi... Cheza mziki kuna kula mimi, unacheza mziki. Cheza, cheza. Darabu mimi nicheze mimi. Cheza, Cheza basi, mwana ucheze. Siwezi kucheza sababu kwa kwanza huyo mziki wa mkwana kwa sababu. Cheza, hivyo mwana ucheze, he? Sasa. Kwenye televisheni nilikuwa naona cheza Sasa mambo kiaye. Bwana, sema drag lakini nacheza drag.
Sitaki kula, cheza mimi kuna kula. Ongeza basi kidogo. Ongeza hii ndogo. Kwa mzee watu masikio. Thank you.
Unaenda wapi? Kulipia deni na watu. Ha? Kulipa deni. Na natulai? Kwa unawafikiria au samaki unawakanga hapo sasa hivi. Na hizo hilo wanazokula. Ukanenepeana. Unafikiri zinatoka wapi? Unanunua wewe? Nanunua mimi. Mimi nafanya kazi? Hapana. Ukiona hivyo kuna watu wananigalamia. Na ndio maana unakula, unashiba, unapendeza, mahitaji yote muhimu unapata. Kwa ndio unafanya? Eh. Ah, sawa lakini nenda kalipe. Nikuruhusu tu. Sasa mimi naondo. Samaki au? Wenda kwa nani kwani? Wenda kwa nani kwani? Mr. Cass. Cass ndo nani? Utaki kufahamu. Hapo unatakiwa kujua kazi mmoja na jukumu lako hapa ndani. Kuhakikisha nyumba inakuwa safi, vyombo kule nyuma uvisuzwe. Umeelewa? Na huu mchicha. St.
Sasa unikaangika kama unukanga jana. Tukofishana. Mimi labda naye tunaona kesho. Asubuhi hapa ndio. Yaani nimekuwa double shift mchana usiku. Wewe kuhusu. Ndio double shift hiyo. Sasa wewe na kuhusu nini? Eh? Sawa. Mimi kesho ndio tutaonana hapa. Sawa. Sasa ukienda mke wangu niletee zawadi basi. Japo juisi. Zawadi. Unaona la? Sasa ndio ndio. Koni. Koni au juisi? Ubovu wako mimi naufahamu. Nini? Chips kuku. Eh, hizo zawadi. Sasa kuua hizo. Umeniulia kweli wewe. Na. Msio sana upenda lakini inauma kweli. Yaani mke wangu ndo ndako kwa hii kwa usiku hizo. Sasa hapa nimekuwa original Zezeta. Kazi imekuwa ngumu kweli yani nimetembea leo. Karibu. Mafanikio yamekuwa dogo. Karibu kwake. Habari za saizi? Ah, habari ya kazi. Nzuri, nikakuta nimetembea hapa sasa. Pole kwa mihangaiko. Asante. Eh? Jamaa alofanya kazi ngumu mpaka dredi zimeingia mavumbi. Dredi imeingia vumbi sababu mchanga ilikuwa hapo vumbi huko. Unabaji makati natembea ile. Eti eh? Pole sana. Oh, asante. Huko watu wengine wale mpaka huko kwenye huko hapa imeweka na kwani huko ile Afrika. Eh, mambo vipi? Salama tu. Mihangaiko inasemaje? Leo kidogo mfuko atakuwa umeshiba shiba. Eti eh? Kama ndio hivyo. Na furahi. Ili mafanikio kumbe ni kusukuka sana. Mmezunguka sema mbado tu kuuza dawa haijaisha. Wewe. Ela imekuwa na mbio. Eh? Kufukuza mpaka ushike. Sasa leo unaniambiaje mambo vipi leo? Kidogo sio vaya leo. Eti mambo naona mazuri eh? Mfuko umeshiba shiba. Meneja mkuu. Eh. Ah, lete basi toa. Jana dunda sana. Sasa vipi mpango kwa? Mbona utoe hivi? Mambo sio mbaya. Leo utahi. Leo. Sasa mambo mbona utoi? Leo utamelenyeta, leo utakeka leo. Sasa vipi mbona utoi? Mbona siku ile ile? Unafikiri mambo mbaya leo? Eh. Ah. Sio mbaya leo. Leo mpango leo. Sio mbaya. Sasa nini pia mbona sielewi? Ngoja basi. Ngoja. Ngoja huko. Leo utakeka leo. Yuko hapo. Bwana, nilikuwa pia mimi siwezi kuenda bure. Bure? Yaani kujishaua kote. Mbwembwe zote shilingi 10,000. Unasemaje? Hela gani uloleta hivi? Napata hela leo. So muona mambo yamekaa. Hii shilingi 10,000 inatosha nini? Unasemaje? Kupata. Yaani nimechoka. Nimefanyaje? Yaani hela hii. Mimi najua kuna shilingi 50,000. Unasema? Unasema ina maana unisikia au? Ujue atoshi. Hela inatosha nini? Metafuta sana hivi tangu asubuhi hela weko watu waoni hata huyu. Masai, unafanya mchezo na kazi, si ndio eh? Wewe leo ulikuwa kona kwa mwanamke wako mwingine, naona uko. Sina. Alafu muda wa kutafuta pesa ukaenda masaa mawili ukazunguka ndio unarudi saa hizi. Ah, unasemaje? Wewe usinitanie unajua. Huyu atoshi. Hii la gani Masai? Hela inatosha nini? Metafuta sana hivi tangu asubuhi hela weko watu waoni hata huyu. Eh, hey, hivi unachezea mimi, si ndio? Hebu simtanie, msimaji. Sasa. Ha? Wewe. Hebu. Hebu tulia. Wala hivi, tulia. Au unafichaficha hela? Mbona mimi sikuelewi? Sasa unatafuta jinsi. Hebu kwanza tulia bwana wewe. Wewe si mpenzi wangu? Mimi huko nakukutaji popote. Eh. Hii ni mambo ya kuniacha. Hebu na huku. Jamani. Mejitoa mwanga ametoa. Yaani mejitoa yani hapo ametoa kila kitu. Wote. Wewe unafanya mchezo na kazi, si ndio eh? Nimejitoa moyo wote. Yaani hapo nimeshajitoa. Nimejitoa kwa roho moja akasema nikutafutia wewe tu mimi nibaki tu. Nibaki emute. Hapa hamna kitu. Ni wewe tu chukua wewe. Hapo kuna sehemu ulikuwa umelala sasa. Wewe ulikuwa umeenda kono kalala huko. Ujaenda kufanya kazi, sio ndio? Kazi imeenda. Si ndio umezunguka umepata hela huko. Yaani kuanzia asubuhi ni shilingi 10,000.
Hivi kweli Masai? Au tunataniana? Sasa kama kusuka nywele mimi nitakusuka mimi mwenyewe, kila kitu utafanya mwenyewe. Hela hiyo haitoshi tu bado. Sija kuambia kama nataka kusuka mimi. Si nimeritachi juzi tu nywele zangu. Sasa ukimeota hizi, ukikitachi ndio uwezi ku. Eh, sio sipeke kuni, uwezi kunisuka kwa sababu hizo nywele zina dawa, utanikata nywele zangu mpaka ziote ndio nisukwe. Nilikwambia mimi na shida kusukwa. Mbona basi chakula ndio yanauma? Chai na kuma, mimi ndo sijapika chochote leo. Asubuhi chai yangu ilikuwa soda. Oh. Mchana nimeshakula chipsi zangu. Jana ni duda. Unasema aje? Ndio nakwambia hivi sikupika. Hiyo chai nimekunywa soda leo asubuhi. Mchana nishakula chipsi. Chipsi? Oh, kule chipsi mimi ni kule njaa tu. Sijui utajua mwenyewe. Meleta mshahara wote juzi hapa. Mshahara wote. Wewe unakaa hapa kwa babako kwa mamako. Mimi hii nyumba nalipia. Hii nyumba sio ya babangu au mamangu. Nalipia kodi hapa. Kwa sababu mdomo haulipiwi kodi hata siku moja. Kani kulipa kodi ndio hela yote hii. Ndio nakwambiaje wewe hapa unalipa kodi. Wewe unajua mimi nalipa shilingi ngapi katika nyumba hii? Mpaka unasema oh juzi nimeacha mshahara wangu wote. Sasa wewe mwanamke mzuri hivi utoa hela. Sasa mimi nyumba babangu au mamangu. Kani wenyewe hawezi kukuona wewe kwamba wewe ni mzuri. Ah. Hii nyumba nalipia. Shilingi ngapi unatoa? Yaani wewe wote mimi nitoe hela nifanye kazi nilale nje kama taxi nikite nje kazi ya ulinzi. Nilete hela yote nikae nje. Ndiyo, hei, mi sikupika. Sikupika chochote. Kwanza asubuhi nimejinywa soda, mchana pia nimekula chipsi, sikupika. Sasa kama wewe ujala ulikotoka kwa shauri yako. Chipsi, unakula chipsi? Elani hii, hapo nasema ofisi uleo kupika. Kwani uwe gawanyitu? Hii haitoshi. Wewe ukule chipsi, mi nikae njaa, nilete hela, nishike njaa. Hii utajua mwenyewe. Waje, naitafute, nitaendelea na kazi. Natafuta, na siku na mimi nikisema hela, wewe si hujapika leo, na mimi nikisema sijapika hela. Hapa hela mbele. Ushasikia hapa hela kwanza pesa, afu mapenzi baadaye. Ushasikia? Wacha kuingiza mapenzi kwanza. Dada yako kwanza. Bwana shamra mara ya kwanza ilikuwa yani mambo ilikuwa yanamenyeta. Na wakati nilikuja mara ya kwanza. Kwa sababu hela iliko haikauki. Siku hizi maji au niekee tena kachumbari ulikuwa unaweka maji unaweka sukari. Kutokana umtimizi na kutaka. Ndio maana nikakwambia hivi hapa pesa mbele. Maji wewe kwanza pesa afu ndo mapenzi. Maji ya kuoga uweke tangawizi tena kama zamani. Tangawizi na bado. Nini tangawizi hata iliki hata kwa hayana. Maji uweze uweke iliki, uweke tangawizi, uweke. Zamani ilikuwa manjojo mingi. Na mimi ndio kupunguza hela kuleta sasa. Utapunguza? Ole wako upunguze hela. Umeletea shilingi 10 fresh au shilingi 5? Masa utaondoka mundani bado unakupenda. Nasemaje? Utaondoka nakwambia. Taleta basi yote. Kileta hela mingi. Sintanie. Kileta mingi maji yataanza kuwekwa tena. Mimi sina ujamaa na wewe. Usinitanie kwa sababu unasema nitaanza kupunguza pesa. Na maana leo umeleta shilingi 10 kesho shilingi 5. Wewe hii mapenzi ya kiiti la. Utaondoka nakwambia. Na naona dalili hii na hiyo utaondoka. Unifai. Hii bila shilingi 10. Kapasita ya mapenzi mimi. Sijanywa. Nyama choma sijala. Afu shilingi 10. Wewe. Unacheza? Stare gharama, siwezi. Kama hivyo sasa huyu mapenzi, mapenzi yakiitila. Mtu unakuwa na roho mbaya kwa mwenye mapenzi, lakini makati wa hela unakuwa na roho. Nani mwenye roho mbaya? Sasa kwa nini mapenzi inakuwa na roho mbaya lakini hela unataka unakuwa una sababu? Sasa mimi nina ujamaa na wewe. Mpaka nikufanye kila kitu bure hapa. Usiniweke wazi basi. Ndio nakuuliza swali mimi ndugu yako. Sema basi unanipenda kama kunidanganya tu ili niweze kuwa na bidii kutafuta hela uleta. Mimi nakupenda kama una hela yako. Kama una pesa mimi sikupendi. Tunakwambia kama una pesa yako mapenzi moto moto kwangu. Nidanganye. Kama una hela mapenzi kwangu hakuna. Nidanganye hivyo hivyo. Ndio maana nakwambia kwanza pesa, penzi baadaye. Upo? Niko. Hebu mimi unanipoteza wakati wangu sasa hivi. Maisha hivi. Acha kunidanganya kidogo kusema I love you. Leo kwa sababu shilingi 10,000 imeletwa. Ningeleta 20 I love you ingekuwa tu. Tausa tena naongeza hela ile I love you ipatikane. Kaona. Sabi tu, nimeona bora nije tukutembelea. Nakuona unawaka. Ah, mimi mwenyewe kweli naamini leo uko kweli kitoko kutoko leo. Mtoto unawaka. Leo. Kumbe nimegundua kitu. Kumbe mjanja sana unasubiria mume wa kitoka na unajipodoa mbali plastiki, makolite na chofesi nini.
hicho ndo nimegundua leo. Tena naomba ushemo. Bosa, mimi natoka. Na kuna mtoto anaojua kama mimi natoka, hata mume wangu pia hajui kama mimi natoka. Sasa nikimsikia mtu yoyote anajua hizi habari zangu kama mimi natoka, kosa tuonana wabaya. Sasa na bifu mimi mpaka tunakufa. Ah, ina maana mimi nakuona mimi peke yangu? Wewe si ndio uniona sasa hivi? Ah, tuseme umetoka nje hapo majirani zako akikuona. Mimi uko nje. Wa nje mimi hanijua. Anamjua mume wangu nani? Majirani zako hapa hamjui mumeo? Ah, hata kama hiyo jirala shughuli zake ya kumfanya mume wangu. Wewe. Leo kweli umebadilika leo bubu jamani anasema. Kumbe yani kumbe ulikuwa na ujanja wako. Posa mimi nachelewa na. Uchelewa nini bwana? Ngoja kwanza tuzungumze kidogo, hiyo safari unawai wapi? Unajua una ujanja wako nimegundua leo. Yaani una ujanja wako kwamba unachokisubiria wewe mume akitoka na wewe unajilipua Malik Shine, Macololite, Mind Your Face mimi unajipodoa mtoto wa kike. Tatizo lako wewe hapa sana. Sio hapa. Nimegundua kitu. Kumbe ndio maana siku ile nakwambia au mimi mama wangu kanikataza akia Mungu mume wangu mimi sina tanani. Yaani kumbe utaki kutoka, kumbe una mitego yako na wewe una nyanja zako. Mtoto hakika unadunyuka unaruka. Ina maana mimi sipasi kwenda kutembea. Na unapaswa kwa mimi. Bwana tuongee baadaye. Eh. Asa huko unaenda tu ni mwenyeji naondoka. Yaani Unalengi. Ngeni nitoe wapi na kuangalia tunakuangalia. Basi naomba twende kwa sababu ni nyuka sipo naondoka. Ah. Leo niko tayari leo. Yaani leo niko tayari niongozane na wewe. Na kila kitu leo mimi niko nyuma yako. Leo ukisema posa sijui fanya hivi. Shika hichi. Mimi nakwambia nakuja tu. Haya tayana. Tumesha hivi leo. Tuongozane. Halo mami. Hey, baby. Mtoto wewe. Unazidi kupendeza. Kwa daini wangu. Unazidi kupendeza mtoto wangu. Ya habibi. Unazidi kupendeza mami. Na sosi gani? Unapendeza kwa maana kwa lakini mke wangu kwanza kunisaidie. Wewe utazani. Jero? Hapana, mbona hujaoa kabisa? Mkavu. Yaani uko poa tu. Ah bwana. Kweli? Lakini nisha kama nilikuwa mmeroa. Wewe tu unyishi. Azishi. Haba sport. Wajua nilikuwa nakuja kama mvanzozi hivi. Nikarosha chapa kwa sababu ya tu yani kimbie. Ah, ulikuwa unakimbia? Na trot yes, nina nataka kuondoa mafuta. Lazima bwana. Eh. Nataka mafuta kidogo. Haya mke wangu nifanyie surprise hapo chakula gani mniletee. Sio kani kwa baba yume nikiwa ugali mogo. Yaani mimi nikuletea ugali mogo. Ah, maweza na. Ni zote haya. Ah, weza kwa ugali mogo na pilipili hapo kanaumiza kwa dada. Surprise. Ah, ile bundi. Vyakula kama hivi eh inabidi uliarifu kwanza tumbo lako. Wow! Ah! Wewe kweli wewe ndio haswa tayana wa kweli. Eh! Nakujali mimi. Eh! Chicken chips. Nakujali mume wangu. Wewe kweli tayana wa kweli. Ah! Yaani mimi nataka ukipita babalani. Yaani tena sasa hivi mmewake kaninepa, mna kapendeza. Yaani wote wacha kuona donge. Mani. Kula sule. Ah, hii special kwa wewe tu. Wacha kula huko. Yaani wewe kula hii nimekuletea wewe tu. Mkiangu wewe? Wacha nikwenda huko kila siku. Kila siku? Tomato unahitaji? Au utakuwa umeza tumbo? Wepa. Tobole. Okay. Mimi ndo squat mimi. Mume wangu. Tosha. Mimi ndo squat mimi mke wangu. Yiti basi sasa. Maisha ndo hayo mwa. Ndio maisha. Mume wangu. Mwezi mwezi kwenye mlango spiti. Usiti kwenda hivi kila siku. Wanaimba nyimbo na nyimba nani? Waziri wa njenje, mzee njenje. Na nyota. Na mke nyota waziri. Mapenzi. Mzee basi. Mapenzi
kusikilizana. Nami mpenzi, mimi kusikiliza. Acha wewe toba roho yangu. Na vinono unakula kingi. Sasa ya vile niona hapa. Wangu wewe. Miskwachi. Wewe. Hivi hivi. Kwa sababu unatafuta kitu. Unataka tuachane kitu gani? Lakini ungemtafuta mke wangu usilale huko. Unarudi. Shift utaki. Tafuta mchana lakini usiku hamna kwenda. Na mkataba kula umeisha. Potelea mbali. Hatu njelea na ratiba hii hii. Hello, what did you? What end are you? Huh? My yellow. My yellow. Yeah. How many of you are done with the lime? How many of you juices, I live okay with my mother. I have a sago. I got it. Majuna, what day? You say, Sabah Gangu. Majuna, Nanani. Hello, my name is my father. Nimepata kitu atanga hapo. Oh. Wewe nagula mwanamke wa Kiswahili, nagona mwanamke wa Kiswahili. Nimepata hapa tanga twanga hapa tanga twanga. Wewe hivi wewe mwanamume kabisa na gana hadisie kitu kama hiyo. Sasa kwani wewe unakaa na hela wa nini? Mimi nagana na pesa, mimi nataka naenda nanunua mbuzi nyumbani. Anataka nanunue ng'ombe. Anataka mama yangu na pendeseshe. Sasa napendeseshe mwanamke ulimeki. Nipata tulio toleo ya remake ndio wenyewe sasa sababu umechezeka paka msiki yule tarabu. Wewe nakubali? Ah, mizungucha kiuno mimi wanafanya mchezo wewe. Ah. Oh, mechuno wote tumia hela kusoe. Mwanamke akizali mwanamke remake? Eh, mwanamke. Wewe nakubali na kwa na mwanamke remake nambe mwanamke mbesa hii? Remake najua sana kutenyengeza chakula kutenyengeza kila kitu. Metenyengeza maji ya kupika. Mewekwa sukari, maji ya kuoga. Wewe mnakuwa mjinga kwa. Maji imewekwa tangamwisi, imewekwa sukari, imewekwa kila kitu. Oh, kila kitu. Sasa naona kama wewe unakuwa mjinga. Paka nakubali naoga na chai. Wewe ni kama hamna akili kabisa. Majani hajawekwa. Yaani mimi anaacha naenda nanunua mbuzi, ananunua ng'ombe, anasaidia mama yeye. Mimi nakuja kumpaa mbese na mbea hii mwanamke ya Kiswahili. Remake. Wacha tena wewe unaona unachelewesha tu. Yaani wewe nagelegeta kabisa. Kweli kabisa rafiki. Sababu wewe wakati ukikuja mjini badilika kwa na mambo ya utu. Kila siku sababu fanye kazi ya ulinzi hapa turudi huko tena kazi ni ile ile uchimbe dawa tu kazi hamna. Sasa zingilisa rafiki yangu mimi anakwambia. Sisi anakuja mjini anahangaike ili ng'ombe naongezeke. Sasa wewe unakuja unapatia ndito ya remake. Kwanza mchezesha taarabu. Kufundishwa kula kuku. Mekula kuku, mekula kila kitu. Oh. Wewe nakula kuku. Nikula baka samaki sasa ujue. Aikuli nyama tena mimi na wewe. Mimi nakaa nakule nyama sehemu moja. Yaani lazima nikule na wewe. Kumbe wewe hata uwezi. Mimi nataka nikufundishe na wewe ukue mjaja ukue mjiga mjini uta. Mimi haisi kubali bana. Nemba ile nikifuse kesho kutafuta hela pengine yule ukikwisha. Sikaa naye hapo, kaa naye hapo itakusaidia wewe ukakaa naye tu bila kutumia. Tumia ikusoe. Wewe kweli rafiki yangu wewe mna akili kabisa. Kweli mimi anasema. Mimi bora hata nafalisha isurubali na ile ndiru wengine. Lakini sio nakulepe. Nakulepe kama kuku ni ndege hapi. Nakula samaki ni kwenye ngare. Wana, kwani samaki ya kwenye ngare ni tatizo? Tatizo ukikuja mjini, ukue mjiga wa mjini. Ndio nimekuwa sasa mjiga wa mjini. Sio wa kijiji kama wewe. Kila makati ukue mjiga wa kijijini tu. Napoteza tamaduni wewe bana ile ya Kimasai kabisa. Kweli? Baji hayo inakuwa tamaduni ya watu wote. Tunachanganya kule na huku ile tupate moja nzuri. Hamna si wewe imekereketa mimi kabisa kama leo. Sasa niweke kukereketa wewe. Basi na wewe lipa kisasi na wewe tafuta yako yako. Sasa singeleza mimi. Wewe umekufundisha kuvaa viatu kama umekanyaga watoto wa ungu ya chini huyu ndio umesema ndio ndito. Si hapasali kuliwa na kula ngiri last right nyoka. Last right si mara moja tu kwa mwaka kama umekula juice kwani nakula kila siku. Na ile nyingine imekula. Ibi, ule nalia. Ile majaribu ulipelekwa hapa wanaitwa mabadra sijui nini. Majaribu siku moja tu. Sijala sikulagi hata sijakula hata siku moja. Nimekula na hiyo. Nimekula jana. Ulipita? Yule ulipiti? Nimekula siku. Wiki usiku moja. Yaani wewe haifai kabisa na napoteza mila kabisa. Nataka nikupeleke ukacheze na wewe ile muziki. Ah, bana mimi haitaki. Muziki gani kwa hapo? Kwanza nachezaje? Siona tumbusha kiuno ile. Hebu naonyeshe. Kuna moja imeitwa kadu ule sijui kadu sijui. Hebu naonyeshe. Eh? Onyesha.
Kuonyeshe. Mpaka ndani hapo siwezi. Vile nacheza. Hapo siwezi. Mimi na kama nacheza ile na ndito ile. Acha huyo, huyo ukicheza huyo utaonekana mshamba wa mjini. Mshamba wapi? Wa kijiji, wa kwa mshamba wa mjini. Kama nacheza hiyo hiyo ndo nzuri. Sasa utaki kwenda kucheza? Ah, ile mimi niende cheza. Twende, twende. Mabela bala, twende nikuonyeshe. Mimi naenda labda raangalie woje. Twende nikuonyeshe vile nikunyonyeshe. Ati nikunyonyeshe. Nikuonyeshe kidogo huyo anacheza. Anacheza. Twende. Safi. Nimekaa baada ya siku nyingi tatu kama siku mbili mitatu hivi nikaona ngoja ni maana ndo kanuni yangu anapita hapa kuangalia. Na leo nimekukuta mzee, nashukuru sana. Safi. Ah, nimetoka zangu hivi nimekutana na mke wako yuko na kijamaa fulani. Zangu? Yuko nani? Yuko na kijamaa fulani hivi kifupi fupi. Tashule? Tashule wapi? Mtu mzima, yaani ukikiona kama kitu. Leo utafuta mtu wa kazi sasa. Utafuta kazi wapi? Utafuta kazi wakati watu na wanashikana shikana kabisa kabisa ile kimapenzi ile bora. Kiwa na yaani analegea kachikwa. Sasa yule kwa sababu mfupi na mwina jamani. Kazi. Kijamaa chenye kinaitwa kazi. Ala. Wapo wenyewe wanaona pale wana fly fly na nini. Wewe mzee umepewa kazi ya ulinzi. Kwa hiyo wangu ya kumpa taarifa kwa mke wangu anakumbatiwa. Ndio. Sasa kwa taarifa yako mimi mambo ya fitness sitaki. Mambo ya kufitinishwa na mke wangu sitaki. Mke wangu umeona mjini, umeona kupatiwa na mtu mfupi, kupatiwa na mtu mrefu kama mtu unyonoke, hiyo mimi sitaki kusikia kwangu mimi hapa. Mwacha kumbatiwe. Sio anakuambia kweli kabisa. Habari kuleta maneno fitina umbea hapa mimi sitaki. Mke wangu nampenda na ananipenda. Ndio bwana. Sio unapenda na ukuta umekuwa mlizi yani unaacha umelizika kabisa. Sawa, lakini sikuletea fitna hapa bwana. Wacha mwana mwenyewe kwa mapio yangu. Mspendi naye. Ah, utamwonaje na ushapewa kazi ya ulinzi? Kuna kazi kufanya? Huo ni uongo mzee wangu. Kuna kazi kufanya mapio yangu bwana, tafuta mtu wa kumwagia maua maji. Kibarua hicho ndio cha kwako mwenyewe kwa sababu wewe unamwacha mkeo, yani anatoka nje. Kazi yako bwana, hii kazi yako. Yaani umelizika kabisa mzee. Umelizika si kazi yako, sio siingilie mambo haya. Nakwambia kweli kabisa. Habari kuleta maneno fitina umbea hapa mstari. Mke wangu anapenda na anipenda. Sina kunia huruma. Ono huruma mimi niko hospitali hapa. Na kusudi. Niko hospitali hapa. Yeye anakujua na kusudi. Habari zako za kusudi wewe. Kama sio fitina nini? Sio fitina. Wewe kufanya mambo kama nini? Potelea mbali mke wako wewe, mimi ndugu yako mimi. Jirani yangu. Jirani ndio kuleta fitina hapa. Sio fitina. Na chini ni mimi kwa macho yangu. Utaona wapi na umeona? Hapa bani kwangu kwanza nikuombea kufungua geti wingine nani? Mimi mwenyewe miguu yangu. Twende bwana, twende kupikele mzi mtoto. Mzi toka watu. Mambo gani hayo? Nenda bwana, nenda. Mzee wangu, mzima mke wako, mke wako si alikuwa iko wapi? Mzee sasa alikuwa mwishiwa tena. Kote ya mbali. Nenda bwana. Kwenye kusini wewe. Kumbako. Nikuja. Bebe, unenchungu pale pata na kuladia.
Umelizika? Sa usiku mwema. Safi darling, mbiye darling. Safi. Nakupenda darling. Mbona mimi ndo tamina kupenda sana? Ninakupenda kama papai ndio hivyo, na mtini. Yaani mimi papai tena? Yaani ulivyo ni mfano wake. Rangi. Rangi. Yaani just kwamba nataka nije nitoe mposa. Kwa hiyo mzee. Unataka kutoa pesa mbali kwetu? Oh. Unajua sasa hivi umri unapokwenda. Kwanza. Oho. Uko sana kama. Najua. Sipari kwa ule mzee yule. Mzee nani? Mzee King. Majuto. Ah, mimi sikutaka. Mimi ni dali. Bado mapema unajua. Sasa mimi na yeye mahusiano yetu tumeweza tunajua. Wewe unajua tabia yangu na mimi sija kujua tabia yako. Unajua hata hivyo unajua inakuaje dali? Unajua umri wa sasa hivi, lika la sasa hivi vijana kama sisi. Inafaa tuoane mapema. Najua ni mapema mno. Kwa sisi vijana. Najua ndio tunaenda. Lakini tunakuja kwanza huku. Kuna kitu gani mimi nimekuchukua kwa kifosa? Kama kulala tunalala, kutoka tunatoka. Kama uhuru wa simu tunakufree. Sasa kitu gani tunachoshika kama wetu tujiutumule tuoane mimi na wewe? Sasa tutafanya nini nafikiri? Lazima tuoane ili tuwe tutaoana lakini mapema mno mtu kuvumiliana. Au unataka mama mwenyewe ni tuachane? Hamna tuachane dali. Si tupo. Sio lazima sisi. Kweli dali. Oh. Oh. Dali. Sio toke bwana maana sisi tunasema hata kwa tokia. Oh. Kwa tokia. Na nakupenda sana. Nani mama? Sinaona sana mimi kana kupenda mpaka mwanza sana. Let's go. Daddy. Eh. Tafu. Yana kupenda. Let's go back come to pipe. Ndio hii mara mtini. Yule. Hebu go huko muone. Leo uko muone kule. Huko akauchi. Unajua? Mimi twingine na aleji navyo. Mimi na aleji ya kuangalia mambo kama haya. Ndio. Nikiangalia tayari mawili hapa. Naweza nikapata nini hapa pressure hapa nikazimia hapa nikafa mtazamo. Paka naangalia na nguo namna hii. Lakini kuangalia lakini waone. Na muone hiyo sasa nifanyia lakini mimi na aleji naweza nikamwangalia vile mimi hapa nikapata nini? Nikapata pressure nikamwishia nikafa. Je, faida gani? Yule bwana kumshika gumu. Fanya kumlandania. Alafu yeye. Kwa nini mke wako anafuna mwachia tu wangu mimi kaone kama ni mke yule? Ni kweli ni mke wako lakini mimi naona uchungu. Wote kunaribia maisha. Kuharibia maisha. Yawaacha ya mama. Anishindi kwa mbio yule. Sawa lakini sasa mimi nifanyie yao nini? Mimi yule bwana kumshika ugoni yule. Aisa kana basi wanga. Hebu cheki. Usikae uchi bwana, wewe mtu mzima, angalie kwa macho. Mimi nilifunika sura yangu. Usikae hivyo kauchi. Geuka macho hivi bwana. Ngeuke wapo bwana wenzetu bwana. Muangalie yule, mimi nataka nikamfumanie yule bwana. Ufumanie mke wako. Yule bwana tukamfumanie nipate pesa mimi kama wewe utaki. Mimi na ile nikikwambia kuna mambo yale. Mimi nitakueleza kwa nyumbani. Hivi kweli na roho nzuri wewe? Mimi nina roho nzuri kwa sababu gani? Mimi ndio jabali, mwanamume jabali. Sio nikiwa tumefumania basi hadi nianze kupiga mtu kisu ni mkabe yani mapiga kimba kwangu mwenyewe ndio kama usimpige kisu bali tumfumanie yule atupe pesa yule aweza kana basi yule alipata kitatizo bwana kwa pesa nini bwana nitakusaidia mimi ninajua mwenyewe mimi nimepata zaidi ya hivyo yani tukapatana sasa hivi kwa pesa nini mimi nasema hivi basi wewe usifuatane na mimi sisi tuje ajue ah wewe acha hizo methali za kijinga hizo acha bwana wewe ndo zako bwana sawa mimi ndo zangu shika yako njia na mimi nitashika na mimi ndo kufanya na bloku huko kutokea unautakutana huko huko mimi.
Hey, darling. Hello, honey. Hello, nisa nini? Basi uyu, kila saa mawazo, mawazo, mawazo nini? Mi nilikuwa napiga hesabu hapa mke wangu. Unaona? Sawa umeondoka, nilikuwa napiga hesabu hapa. Napiga hesabu kwamba kila siku shilingi 9000 kama juzi nilikuwa shilingi 9000. Sasa 9 ya juzi ukipiga mara 30 ni shilingi 270,000. Sasa hiyo ni shift ya mchana. Ungekuwa unakuwa na shift mbili yani pamoja na usiku wake night. Ungekuwa tunapata shilingi 540,000. Uende kama faida hiyo? Eh mke wangu. Sasa kuna kuna nini? Halo. Kuna nini? Kwani mimi naweza kuwa na ukimwi kweli? Wasema? Mimi naweza kuwa na ukimwi. Wewe? Eh. Eh, binadamu anaweza kuwa ndio? Na kuna mdanganya. Binadamu anaweza kupata ukimwi binadamu yote ile kutokana nini? Na hali ya mazingira ilikuwa na viambukizi vya ukimwi. Mungu wangu. Kwa mwaminifu. Unaelewa? Kwa mwaminifu wanasema utumie kinga. Mama yangu nimekufa mimi. Nimekufa mimi. Ama kuna mmoja mpenzi mmoja tu basi. Wangu. Asema kwaje kwaje? Mama yangu basi na mimi town wangu. Kwani kwani vipi? Eh? Mbona mtu raisi kinga kwa mwaminifu au kwa mpenzi mmoja? Hivi mtu raisi mbona? Hapo ndo ugumu wote. Yaani mambo kazi yote ana ukimwi. Jamani kazi ndo nani? Kila kali kama nilikuwa na gas ndio na kusikiliza guest. Kali kumi. Mimi sikuwa nilikuwa na funika kamba mapi hivi nikaona sasa labda ndani labda pengine mmeingia tu mara moja umemkatalia kumbe ndio ulikuwa ndio jamaa yako ile. Toba roho yangu kama yule bwana anao. Yule mke wangu anao pia kanatumia nini kale? Kanatumia dozi. Usikaona kama jana jana mpaka suti kama nipa kusuti na mbana kanatumia dozi mke wangu. Kwa nini hakuniambia? Hakukwambia? Simpanga mke wangu. Juma, Juma dede. Juma, Juma dede, Juma. Juma, Juma dede. Juma, Juma dede, Juma. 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 Juma, Juma dede, Juma.